ilibidi watu waulize makwao kulikuwa na amali gani. Wakasema hapa bwana, hey, tumesema, tumechoka, tumefundisha, tumekataza wii. Huku mwenzenu na adhini, huku wanaswali, lakini akipenda penda nyuchi za wanawake. Kazi kubwa alokuwa nao ni kupiga bodi katika madirisha usiku wa manane, watu wamelala, raha yake kubwa yaone. Na mwenye sema leo kali, leo kali, yani kaona mambo ya fedheha, kafedhehi watu. Saa ya kuondoka duniani ilipofika, basi mambo yalikuwa magumu na kosa halikufutika hilo. Alikataa pale pale Qur'ani annahu bari'un, kwamba yeye yuko mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa na'udhu billahi min dhalika, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na mambo hayo inshallah. Basi shaddadtu alayhi sakaratil mauti, humfanyia ugumu sana madhali memfanyia mtihani hii, akaikabili kwa subira ilikuwa nzuri. Au anshura lahu diwanan, au kumkunjulia daftari la amali zake, ilimwambie kwamba soma na hivi na hivi, naona haya matokeo yake. Wa udkhiluhu aljannata, huamua kumwingiza peponi bighairi hisabin, bila ya kumhisabia yeye tena, hapiti katika hisabu. Asai ala alarmala, Mtume anasema mwenye kujitahidi kwa mwanamke mjane, funga yako ithibitishe, ihakikishe ya kwamba imekuwa ni funga ya kweli, kwa sababu ulilielewa hili. Hata kama Ramadhani imekwenda zake, wejiwekee tabia hii. Asai ala alarmala, mwenye kujitahidi kwa mwanamke mjane, akamsitiri, akamzuilia kupita kifedheheka njiani na watu wajanja wajanja. Allati mata zaujuha, hasa hasa mjane huyo kafa mumewe. Au ilmiskin, au maskini ya Mungu. Alladhi, maskini ambaye, askanathu lhaja, imemweka kitako haja. Ma jazauhu ya sayyiduna, kilipo gani anapata mtu kama huyu, ei bwana wetu ya Rasulullah? Huwa kalmujahidi fi sabilillah, yeye anakuwa kama aliyepigana vita vya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Bayin lana jazauhu maratan ukhra, tubainishie tena tamu mno malipo yake mtu huyu, ili watu washajiike na mambo haya, tupe tena faida yake mara nyingine. Ya sahibal bayani, ewe bwana uliopewa bayana na Mola wako. Ala Ali, bayana ya juu kabisa. Ya sahibal kalami alghali, ewe bwana mwenye maneno ghali mno kupatikana mfano wake. Bayin lana jazauhu, hebu tubainishie tena malipo yake mtu huyu. Maratan ukhra, mara nyingine. Huwa kalqaimi, yeye anakuwa kama msimamaji. Allaili, kasimama usiku, pengine katika mipaka ya jihadi, au kasimama usiku wa ibada ya swala. Kola usiku wote. La yafturu, hanyongonyei, hachoki, hasinzii. Wasaim, na kama mfungaji. Annahari, alifunga mchana. Nini kafanya? Ni kwamba kajitahidi kumtazama mjane mwanamke, na kajitahidi kumtazama maskini ya Mungu. Ni kwamba yeye kaufunga mchana, jamiahu, mchana wote. La yafturu, hafutari kabisa. Yakumu laila kulla, anasimama usiku wote. La yafturu, hanyongonyei. La yadhufu, hawi mnyonge mnyonge. Wala yalinu, wala hawi tepetepe. Wayasumu nahar, na anafunga mchana. La yuftiru, hali mchana kabisa. Hatta yalqa Allah, anabaki hivo mpaka Mwenyezi Mungu anakutana naye. Kwa jambo gani? Kwa jambo la kumwendea katika msaada mjane mwanamke, na vile vile maskini ya Mungu. Anakuwa hukumu yake maisha yeye katika kufunga tu, na maisha yake hukumu yake kama kasimama usiku kucha. Na ina maana hanyongonyei, anakuwa kama malaika wasiochoka, na anakuwa mbaisha anafunga yeye, anakuwa katika saumu mpaka anakutana naye Mwenyezi Mungu mtukufu. Aljanibu alamaliyi fil islami, huu ndiyo upande wa kiutendaji katika Uislamu. Rahma ni rehma tupu, na hapo ndo penye baraka zote. Waliofahamu mambo haya tutawaona namna walivyokuwa kishindania habari hiyo. Wataalau baada dhalika, sogeeni karibu baada ya hayo. Linaltamisa atatbika, ili tupate kutafuta kuambatanisha kiutendaji alamalii kimatendo. Min sayyidina faruqi hadhihi al-umma, na haya hatuyapati ila mfano mzuri kwa bwana wetu mwenye jina la Faruq, mtenganishaji baina ya haki na batil. Faruqi umma huu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kana
Sayyidina Umar alikuwa baada ya kufahamu vizuri haya, yabahathu, akipekua, akitafuta, an amalin, afanye kazi gani, yutajiru fihi ma'a Allah, ili kwa jambo hilo awe kafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Sasa mambo yake yote ikamchagua mteja wake mzuri Mwenyezi Mungu awe ndio afanye biashara naye. La yutajiru fihi ma'a al-ibadi, hataki kufanya biashara na binadamu, fil aswaki, sokoni, sio biashara hiyo. Innama yutajiru fihi ma'a Allah, kaamua yeye kutafuta amal, afanye biashara na Mwenyezi Mungu, li yadha rasida, ili aweke faida yake. Aiweke wapi? Aiweke yauma yukshafu an sakin, siku ambayo patafanywa miundi ing'ang'anae. Hapo mtu anatajia amali yake sasa, miundi ya miguu itang'ang'anishwa ing'ang'anae. Wayudauna ila sujudi, watu wataambiwa haya, poromoka sujudi kama kweli wewe. Fala yastati'una, wataweza watu. Basi yeye akikimbilia afanye jambo kujiwekea akiba mbele. Yauma yafirru almar'u, anayeka akiba katika siku ambayo atamkimbia mtu, min akhi, kumkimbia ndugu yake, wa ummihi, na kumkimbia mama yake, wa abihi, na kumkimbia baba yake mzazi, wa sahibatihi, na mkewe au mumewe, wa banihi, na kuwakimbia wanawe, likulli mri'in minhum, kila mtu siku hiyo miongoni mwa viumbe, yauma idhin, siku hiyo, sha'anun yughnihi, analo jambo la kumtosha yeye peke yake. Hata mtoto mchanga atampiga na ardhi atoke mbio, rabbi, nafsi yake tu, hana habari andro mchanga kitu gani kapata. Aya hizi zinapatikana katika suratu Abasa kwenye aya 34 mpaka aya 38. Laisa hunaka dinarun, huko hakuna dinari kufanya kazi huko, wala dirhamun, wala dirham, hakuna dola wala shilingi. Yauma la yanfa'u malun, siku hiyo hainufaishi mali, wala banuna, wala mtoto, illa man ata Allaha, isipokuwa yule tu aliyemwendea Mwenyezi Mungu. Na kitu gani aliyemlea Mwenyezi Mungu? Bikasrin adhimin, akiwa na jumba kubwa sana la ghorfa? La. Aliyemwendea bimali kathirin, kachuma mali mingi? La. Bijahin aridhin, kamwendea na kipaji kikubwa? Yeye alikuwa na kipaji na jaha duniani? Hapana. Bihasbin matinin, au kamwendea na ukoo madhubuti zaidi duniani? Hapana. Biharasatin bukharia, au kamwendea na ulinzi wa kinevi, yani mtu alikuwa na mabodigadi mpaka na maji? Ya, hapana. Bistirahatin shamikhatin, au kamwendea na majumba ya kustarehea makubwa mno, aliyatin, yamekwenda juu zaidi, kawapita wengine wote wako chini? Au kamwendea bisultanin wa saulajanin, kamwendea na ufalme na pawa ya utawala? Yote hayo hapana. Alimwendea mola wake kwa jambo moja tu, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa aliyemwendea mola wake na moyo wa amani, moyo uliosalimika na kutawaliwa na matamanio ya nafsi, bali moyo umekuwa ni wa amani kabisa, huyu tu ndo atakayefaidika na siku hiyo. Wa idha Abu Abi Umar yajid khukhan, siku moja katika zunguka zunguka yake Saidina Umar akuta kibanda kwa mbali hivi vijijini, fi dhahiyatin min dhawahi al-Madina, katika kiunga kimoja miongoni mwa viunga vya vijiji vya Madina, ndani huko kibanda kile kilimvutia sana kule na kabinadamu kule. Wa yadhhabu Umar, akakiendea Saidina Umar kibanda kile. Wa kana yaumaha, na alikuwa siku hiyo Saidina Umar yaamalu wazira al-adli, hata hajawa bado khalifa, haja amiri lmuminina, akifanya kazi kama ni waziri mkuu, yuko chini ya Abubakar Siddiqi radhiyallahu anhu, fi khilafati Siddiqi Abi Bakrin. Katoka yabahathu waziru al-adli, anaranda waziri mzima, anapekua pekua, kajua dunia hii ilivyo na kajua la kumuokoa hii kitu gani. Anapekua, an tijaratin, kuhusu biashara, yutajiru fiha maa Allah, aifanye biashara hiyo pamoja na Mwenyezi Mungu. Tahamaki, alipofika kibandani pale, wayajidu kukhan fi dhahiyatin, anakuta kibanda katika kijiji kimoja katika viunga, min dhawahi al-Madina, wayasalu Umaru, kufika kibandani pale, hodi, hodi nyumba hii, hodi wenyewe ndani, yaudi sana. Wayasalu Umar an sakina fil khukh,
ikabidi aulizie nani anaishi humu jamani. Wa idha biha ajuzun, tahamake akachomoza bikikongwe, mtu mzima sana. Amia, kipofu, mama haoni. La zauja laha, hana hata mume wa kumpatia riziki yake kila siku, wala waladun. Zaidi ya hilo, hana hata mwana wa kumsaidia, peke yake anaishi pale yeye na Mungu wake tu. Wa bilisani rahmati, na kwa ulimi wenye rehema nyingi. Wa biuslubi lyaqin, na kwa njia za uyakinifu. Wa mantiki almubin, na kwa logic iliyokuwa ya bayana. Yasalu alfaruku, Saidna Umar anamuuliza mwanamke yule, yasaluha alfaruku, anamuuliza mama kizee yule kipofu asiyekuwa na mume asiyekuwa na mtoto, anamuuliza mani ladhi yakumu ala shaniki, mama nani anasimama jambo lako la maisha yako wewe? Unapata wapi kula yako wewe? Nani anakufulia nguo hapa wewe kuona huoni? Nani anakutekea maji hapa wewe kizee sana? Man yakumu ala shanik, nani anasimamia jambo lako wewe? Ya amatallah, ewe mjakazi wa Mwenyezi Mungu. Wa bilisani almiskana, na kwa ulimi wa kimasikini wa kinyonge. Takulu lahu, bimkubwa kamjiba Saidna Umar, ya Abdallah, e mja Mwenyezi Mungu, nikwambie nini? Umeniuliza makubwa sana mwanangu, na nitakuhadithia kidogo tu. Kana li waladun, nilikuwa naye mtoto mie bwana. Mtoto huyo alikuwa mwanangu bwana, akinisaidia huyo. Alikuwa wahidun, ni mmoja peke yake, ndo nilomzaa huyo huyo. Kharaja, mtoto huyo akatoka siku moja mujahidan, anakwenda vitani kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, maa rasulillah. Wakati ule Muhammad yupo katoka katika vita vya jihadi. Maskini, andiko la Mwenyezi Mungu lilikuwa kule vitani, wastashhada fi sabilillah, mwanangu nikapata habari kwamba amepata ushahidi, kauawa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Idhan, toka siku hiyo laisa maaha ahadun, mwanamke huyu hana pamoja naye mtu yoyote. Walaisa laha man yakumu ala shaaniha, na wala hanaye wa kusimamia katika mambo yake ya maisha. Wa idha biwaziri ladli, tahamaki waziri mkuu pale Saidna Umar as-siddiqi, ala adli siddiqi, ni waziri wake mpaka siddiqi. Yakulu laha, anamwambia mwanamke yule, ya amatallah, do mama kwa peke yako hapa wewe? Basi mjakazi wa Mwenyezi Mungu, sauhudhiru laki taama, na kunongoneza mama yangu, nitakuletea chakula mimi, washaraba na maji ya kunywa, thalatha maratin fil yaumi, mara tatu kwa siku moja. Mama nisikize vizuri, hii kazi yangu mimi iko mgongoni kwangu hii. Wasaakumu bikanasil khayma, na nitasimamia usafi wa nyumba yako hii, khema lako hili, kwa kufagia na kufanya kama kuna vumbi hapa nimwagilie maji hapa. Warishiha, na kumwagilia maji hapa ili vumbi lisikutawalie mama, hata kuona huoni. Lakini sharti yangu mama ni moja tu. Sasa vizuri mama yangu, masikio yako yanafanya kazi, kuona huoni. Wala tukhbiri ahadan bihadha, usije ukampa habari yoyote kwa jambo hili. Mama nakuomba asijue mtu hii. Nishapata biashara mimi hapa kufanya na Mwenyezi Mungu, asijakaijua mtu, kuna watu wengine wataipiku biashara hii, itakuwa haina thamani tena. Hii inachie peke yangu mimi. Wasikize watu hao waliofahamu dunia ni kitu gani, na mtu afanye nini apate radha Mola wake, na ili baraka imteremkie. Anamwambia useme habari hii. Wala tukhbiri ahadan bihadha, ij'alihi bainaki wa baina allami alghuyub, khabari hii iweke baina yako na baina ya yule mjuzi wa siri zote. Wa baina allami alghuyub, naam, Mwenyezi Mungu anasema hii ndiyo hali ya baadhi ya waumini walivyo. Muhammadun rasulullah, Muhammad ni nyumba Mwenyezi Mungu, lakini walladhina ma'ahu, sifa za wale ambao wako pamoja na Muhammadi, ashidda'u ala alkufari, wanakuwa wana nguvu shadidi dhidi ya makafiri, lakini wenye kwa wenyewe ruhamau bainahum, wanyonge wapumbavu baina yao. Asijakaikuta dhiki bana mtu na dhiki, utamwona pale kanyoya pale pale, anaona dhiki ile ni yake yeye, na yule mzee anamwona sawa sana mama yake Saidna Umar. Kama angelikuwa mangu mzazi mie huyu, kuona haoni, hana mtu yoyote pale, aliamua kuchukua contract pale kumsaidia mama yule.
ruhamau bainahum, wanahurumiana baina yao Waislamu, kama ilivyoelezwa katika sura Al-Fathu aya nambari 29 sura hiyo. Asbahu bilkufa, lakini sisi sasa hivi tumepambazukiwa tuwaonea huruma makafiri. Ashidda'u fina fima bainina,